Biblia inasema hivi. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana tukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo, tutaridhika na vitu, na vitu hivyo. Uridhike, kutoka kuridhika kumewapeleka watu mbali sana. Shetani ututawala dunia nzima kwa kutumia maarifa sio nguvu. Mchungaji anayependa sana hela. Taka hela. Ndio wachungaji wengi wanataka nini? Anafungua kanisa kwa ajili apate hela tu. Sio roho za watu, na ndio maana wahubiri kweli kwa sababu wanachotaka wao sio kweli. Anataka nini? Hela. Anafungua dhehebu anataka hela. Anahubiri huko Amerika anataka hela. Ndio maana hawezi kufundisha neno la kweli, hawezi kufundisha mahubiri ya kweli. Kwa sababu anachotaka kwako sio uende mbinguni, wewe umpe hela. Kwa kila kisimama ni pesa. Lakini ibilisi akishagundua huyu mchungaji anataka sana hela, anamletea muumini huyu mwenye hela. Atamnasa yule mchungaji, taki asitaki atanasika tu. Nilienda ziara moja huko Bujumbura. Akawa amekuja mtu mmoja, kulikuwa na fundraising ya ujenzi wa kanisa, nafikiri kitu cha namna hiyo. Yule mtu akawa na yuko anafanya kazi Umoja wa Mataifa, anatoa hela, michango yake ni mikubwa. Yule mtu akamvuta yule mtumishi wa Mungu kiwango cha juu sana. Anasema, nataka nikupe hela leo unikute baa fulani, nataka kutoa milioni mbili. Mchungaji kaacha yote, anamfuata mwanamke kwenye, kaacha mke wake, yuko kwenye baa, anampeleka kidogo kidogo, hela kidogo, kidogo, mwisho alimchinja kabisa. Lazima wachungaji tunapokuwa na waumini tuwafundishe kweli. Kama anatoa atoe kwa Mungu, asubiri sifa kanisani kwamba nimetoa speaker, sasa na ngoja mchungaji aitangaze. Ukishatoa umetoa, Mungu aunaye sirini atakujaza. Mwingine usipomtangaza kanisani anaumia sana. Yaani nimetoa gari la mchungaji, hata kwa acknowledge kwamba nimetoa gari. Nimetoa gari, jamani, sio lazima useme asante, lakini kutambua tu kwamba kuna gari imetolewa na nani? Jina lako nani? Koleta. Hamna. Nimetoa ile mixer. Sijasikia mchungaji anasema sio hela kaila, sio ikatoa, sio. Sijaona, nimetoa, unajua zile mic, nimeleta mic hizi kutoka Japan. Mmeziona? Kama ulishampa mchungaji, unaenda kuuliza kwa waumini, wakati gani? Anapita kwa waumini, hivi kuna mic zimekuja mpya? Mimi sijaziona. Tumuombe Mungu, nimetoa tano. Hapana, ukitoa kitu, Biblia nasema Mungu aonaye sirini atafanya nini? Atakujaza. Tulia. Haleluya. Kuna mtu anatoa kitu anawashwa. Ile suti alivaa mchungaji, nimetoa mimi, lakini mboni watu hawajui? Kile kiatu nimenunua mimi 100,000. Mboni ni watu hawajui? Kwa hiyo mchungaji akianza, leo tunayo furaha kubwa, anajua ni yeye. Yuko mtu mmoja hapa Bwana anamtumia. Sasa naona mambo yameanza kusema. Anajiandaa kusema, anaenda machini. Mtu huyo mchungaji anaendelea. Mtu huyo anatakiwa hata sijamaliza asimame mbele za Bwana, yeye ameshashika kiti kusimama. Akija kutajwa mama badala ya baba, anakaa chini, ameshasimama. Sio mimi kumbe. Hii ni watu kutaka utukufu wa binadamu. Jamani, tafuteni utukufu wa Mungu. Fanya kitu. Kuna watu hapa wametoa, nasema mchungaji usitangaze kabisa. Safi sana. Safi sana. Sikiliza, nimalize somo langu.
tumekaa muda mrefu kabla ya hapa. Ile chai inawatosha. Sikiliza. Mshike jirani yako muulize, "Oh, sikia neno la Bwana kweli?" Amen. Ngoja nimalize kwa kuzungumza haya. Niwasimulie hadithi. Niseme hadithi niseme. Hapo zamani. Sema ehe. Hapo zamani. Nataka nikupe hadithi ya Alfalela Hulela. Zamani kulikuwa na fisi alifanya urafiki na binadamu. Akawa rafiki yake, very close friend. Wanaambiana mambo yao. Kila siku kutembeleana. Mtu mmoja akamwambia yule binadamu, "Haijawahi kutokea fisi akafanya urafiki na binadamu. Ni hatari." Yule binadamu akakataa, akasema, "Mimi yule ni rafiki yangu kabisa, ananipenda." Akasema hayo. Siku moja kuonyesha msisitizo, akaenda kwa fisi, akamwambia, "Eti watu wananiambia wewe ufai kuwa kwa sababu hakuna urafiki wa binadamu na fisi, watu ni wabaya." Fisi akamwambia, "Lisemwalo lipo." Akanyanyuka akammeza hapo hapo. Kumbe fisi alikuwa anaficha, alipoona jamaa anajua ukweli akafanya nini? Anajua akitoka pale tu atakimbia. Kwa hiyo akaamua meze pale pale. Hadithi yangu imeishia hapo. Ni muhimu kujua hakuna urafiki wa kaka na dada kwenye kanisa. Ukisema mimi na huyu rafiki yangu tu, mimi nakaa naye tu, sina ubaya wote, atakumeza. Hayuko, ni kweli. Na fisi alikiri kwamba hakuna urafiki wa binadamu na fisi. Haupo. Hakuna urafiki wa kaka na dada shuleni, kanisani. Ndio maana hapa lazima kaka ukija kwenye kwaya unakuja na kaka mwenzio. Unakuja na dada mwenzio. Tunakuwa na mipaka kati ya kaka na dada. Tukiruhusu urafiki huu, tutakuwa na washirati kwenye kwaya. Tutakuwa na washirati kwenye kanisa. Tutakuja kuomba kwenye maombi usiku, mwisho anasema, "Bwana amekunipa." Lazima uhakikishe uhusiano wa kaka na dada kwenye kanisa ni muhimu sana. Amen. Nauliza amen. Hakuna urafiki wa shetani na binadamu. Haupo. Hata ukiona shetani anakupa vitu na meza meza, mawigi, manini, uongo, unaona kama unafanikiwa. Shetani hayuko kukufanikisha wewe. Yuko kukumeza. Siku akiona umemgundua, anakumemeza hapo hapo. Anakuwa siku hiyo hiyo. Yuko mtu niwaye ni kwenda kumhubiri habari za wokovu. Akasema, "Mimi kuokoka kweli kuna moto?" Akamwambia, "Kuna moto. Kuna mbingu, kuna mbingu." Sema, "Nimekusikia, lakini sasa kweli nasikia kuna kajitu kaniambia niokoke, lakini hebu rudi kesho." Nikamwambia, "Saidi ukubalika ni sasa na wakati ni sasa." Ni sasa. Sema, "Ngoja kwanza niende, kuna kaji safari naenda, nikirudi tu sasa uje tena unieleze vizuri niokoke." Alirudi. Alifia huko huko. Ibilisi siku akijua hakuna urafiki, ukagundua kwamba hakuna urafiki wa fisi na binadamu, anakumeza. Ndio maana Biblia ikasema saa ya wokovu ni sasa. Ukigundua wokovu, usifanye majadiliano na mmeo wala na mkeo, okoka. Ukiambiwa kuna kubatizwa, hakuna kumuuliza mme au mke, batizwa. Lakini ngoja nitakwambia, ngoja nitasema, unamezwa. Amen. Hakuna urafiki, shetani hayuko kutusaidia, yuko kutuua. Biblia inasema katika Yohana 10:10, shetani aji ila kuiba na kuchinja. Yuko kutuharibu. Hakuna urafiki kati ya wigi na mwanadamu. Hakuna urafiki kati ya makeup na binadamu. Hakuna urafiki kabisa. Kama unayo makeup, kayatoe, kayavue, ukae kama Mungu alivyo. Vinginevyo shetani atakumeza. Siku shetani akigundua umeanza imani ya kweli ya kuokoka, ndio siku hiyo utapata vita. Akijua ni wokovu wa kawaida tu, wa kawaida huu, shetani anakusifu tu. "Umeokoka, hongera." Anaona una mawigi, anakupongeza. "Umeokoka, anaona una mke wa pili, hongera."
Lakini siku akigundua umeamua sasa kwenda mbinguni, umekuja kanisani hapo unaomba, unalia, unaingia rohoni, unaanza kuona wengine na kuwahurumia, sasa jeu mtu sasa ameniacha. Anakumeza. Unajua kuna kuingia kanisani, kuna watu wanaingia kwenye ibada, hawaingii rohoni kabisa. Amekuja tu kwenye dini. Na shetani anamjua huyu mtu aendi. Neno linaendelea, amelala, hana Biblia, hana peni, hana jojo, yeye ni kusinzia. Kila dakika tano wewe amka. Haleluya. Kila dakika mbili wewe amka. Wewe je, uamka. Neno linaendelea. Ah, kwa kweli shetani huyu ameshindwa. Kwa jina la Yesu. Yaani neno linaendelea, hakuna kitu kinachomgusa kabisa kwa neno lolote. Yuko vile vile kama alivyokuja ndivyo anavyo. Amekuja kutembea tu. Ameenda kufuata baba yake na mama yake. Amemfuata mke, amemfuata mume. Amemfuata rafiki yake. Hao ni wengi pia. Hawaingii rohoni hata. Yaani ukikaa naye ni baridi pase. Kuna mtu ukikaa naye ni moto. Anaelewa neno la Mungu ndio. Yes, kabisa. Unaona kabisa, naam. Ana furaha ya Bwana. Yuko mwingine tangu aingie kuna mtu. Aili uchochote. Wewe una umetoa shingapi sasa sadaka? Usiniulize. Ayuko rohoni hata wote tunakuwa nao kwenye kanisa. Wanakuweko. Lakini hapa nazungumza na mtu ambaye yuko rohoni. Somo hili ni la mtu ambaye yuko. Yule ambaye ni jiwe ataingia kama alivyotoka, atarudi kwa sababu nyumba ni ya Mungu, unakaribishwa tu. Lakini neno hili ni kwa yeye ambaye yuko rohoni. Ukiokoka mwanangu, kampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anakusamehe dhambi kabisa. Unazaliwa mara ya pili, utapata furaha ya ule wokovu. Utakuwa na hofu ya Mungu, utampenda Mungu. Ukiona mtu atafika nyumbani kwake amepiga magoti anaomba, ni neema ya kipekee sana. Leo Wakristo leo waombe, hawana muda wa maombi kabisa. Wana shughuli nyingine tofauti kabisa. Analala kama alivyo, kama mnyama tu. Maombi hamna. Ukiona unapiga magoti nyumbani kwako, Mungu asante kwa kunilinda. Mungu tazama ninaenda kupumzika na familia yangu. Mungu naomba ulinzi wako. Angalau unamjua Mungu kwamba Mungu ndo anatoa ulinzi. Amuombe. Wengine hawajui kabisa habari za Mungu. Akiweka mlinzi wake nje, mbwa wake nje, anajua ndio walinzi. Analala tu. Lakini ukiona umekutani ndani mwako uko rohoni, utakuwa na furaha ya Mungu. Hata ukija kanisani kuna mafuta ya Mungu. Kuna mtu atakimtazama mafuta hana ya kiroho kabisa. Alisha kaukiwa, taa ilikwisha zima. Mshike jirani yako muulize, wewe taa yako ilizima lini? Yaani taa ilisha kauka mafuta mpaka ikazimika yenyewe. Sasa hivi kinachoba anaunguza utambi tu. Lakini unanitazama kwa YouTube hapa, ulisha kufa siku nyingi. Mafuta ilisha kauka, hakuna kitu cha rohoni. Watu hawa kazi yao ni kutafuta miujiza tu. Nipone leo. Leo anaomba hapa, kesho kule, kesho mpiga simu kule, kesho yule, kila anayepigiwa simu, "Hello, natoka Afrika." Natoka Afrika, nataka ni kuombe. Ndiyo baba. Nimeona matizo makubwa yako juu yako. Kila mahali ni simu. Hawa walikwisha kauka. Na watu kama wakija kanisani, ni watu wa maombezi, ni watu wa mikate, ni watu wa kutafuta tu hela, kuiba Biblia za watu, hela ukidondosha wamesha iba. Wamo kanisani humo humo. Mnyanyuka kidogo umeenda chooni, amesha kupekua mkoba wako. Una mtoto amenyanyua hivi, kuna hela kwenye sidiria ikakadondoka, anaiangalia mnaini anasema haleluya. Anapiga mapambio, baadaye unaona ananyanyua mguu taratibu, anaisogeza kwa jina la Yesu. Yaani walishakauka kiroho. Wapo hawapo? Hakuna kinachoingia chochote kwa sababu ni jiwe. Lakini wamo kwenye makanisa. Ndio maana kanisa lazima kila itopo leo tuzae. Tutapata chombo, tutampata mtu ambaye ataenda mbinguni. Tutampata kijana ambaye yuko rohoni, atajifunza gitaa, atajifunza kuimba, atamtumikia Bwana.
tutampata mtu ambaye yuko rohoni, tutapiga gitaa hapa, tutapiga drum, atamtumikia Bwana. Lakini ukikaa na wale wale wamekauka, wanakutesa tu, unapoteza sauti kubwa, mchungaji unahubiri mpaka koli inauma, hakuna mazao, hakuna kinachoota, hakuna unachoweza kuvuna kwa ile jiwe. Mungu atugeuze mawe, tuwe watoto wa Mungu katika jina la Yesu. Ndio, ukiona mtu aliyeroone, utaona tu amen, anachoki, anahubiri na mchungaji, amen, anapiga makofi, anasema hallelujah, amen, unaona yuko roone, lakini mengine ni mawe. Ya akikaa hivi ni hivyo hivyo mpaka ibada, mpaka asubuhi, mpaka I mean mpaka ibada inafanya nini? Ubarikiwe. Ukimuuliza tu. Ubarikiwe. Mshike mkono jirani yako, yeye yuko hivi tu. Akisikia ubarikiwe, amen, ameangalia tu hivi. Ajui amen, ajui ubarikiwe umetoka wapi, yeye ni amen. Mawe. Mungu atusaidie. Kwa hiyo kanisa likizaa linasaidia sasa kuzaa watoto wa Mungu. Ukibaki na wale wale ni mawe tu, apigi makofi, hawezi kuimba, hawezi kusema haleluya, sauti yake uisikii tangu anaingia mpaka unatoka. Ni kweli? Yupo tu, ni Mungu, lakini akienda mpilani huyo, amen, piga hapo, yes yes, shuti hapo, unaona yuko hai kwenye mpila, mikono inacheza, kichwa gonga, naye anagugonga hapo hapo, hey. Anashangilia, hey, dio, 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 dio. Lakini kwenye kanisa sauti yake haijawahi kusikiwa. Mwingine ukimkuta kwenye mdundiko, kwenye ngoma, kwenye ngoma gani hizi? Godoro. Ngoma nyingine singeri. Anachangamka mashamshamu. Hey, yeah, mama mama, ana maneno chungu mbovu. Lakini kwa Yesu watu ni mawe. Hata ile amen hajawahi kusikia, ana akisema amen mdomo unatoa harufu. Sangu afike hivi tu. Sasa ukiwa na majitu kama haya kwenye kanisa, mchungaji, unapata shida sana. Ndio maana lazima tuzae. Kuna watu wa Mungu wazuri sana wakija wanayazidi haya mawe. Mshike jirani yako, wewe ni jiwe unavyoonekana. Nataka nikwambie miujiza ya Mungu ni mepesi sana. Neno ukilisikia kama hili ukalifuatia, unapona kabisa. Unafunguliwa kabisa. Ngoja nizungumze moja ninapomalizia hapa, nimekumbuka. Kupona unayotazama kwa YouTube ni rahisi sana mbele za Bwana. Kupona unayonisikia kwa radio ni rahisi sana mbele za Bwana. Anayezungumza nawe ni Bishop Robert, na hii ni Kanane Bible Church Kunduchi, Dar es Salaam. Nataka ujue unaponaje maradhi yako, unaponaje magonjwa yako. Ni rahisi. Shetani anachofanya, anatupoteza kwenye neno, tusisikie neno, kwa sababu neno ndilo linaloponya, sio mikono ya mchungaji husika. Ni neno. Ukijiepusha kulisikia neno, uwezi kupona. Ukilisikia neno, neno litakuponya. Haleluya. Hebu nikuulize swali. Mtu anaokokaje? Sikiliza. Mtu anaokoka, utasikia maneno ya Mungu, Biblia inasema unasikia neno la Mungu, unakiri kwa kinywa. Sasa ukishakiri, unatoka pale madhabahuni, nimeokoka. Amen. Ukitoka nje nyumbani kwako, mtu akikuuliza umeokoka, unasemaje? Lakini unabaki na hali yako ile ile. Sio kwamba kuokoka mrefu anakuwa mfupi au mfupi anakuwa mrefu. Unabaki hivyo, lakini unachofanya kupokea wokovu ni kinywa. Utauliza tu umeokoka? Nimeokoka. Mimi nikishaokoka, mimi nampenda Mungu. Kwa kinywa chako mpaka ule wokovu unakuwa wa kwako moja kwa jamii nzima, sasa na kujua huyu ni. Lakini ulianza kidogo kidogo kwa kutumia kinywa. Na uzima unapomwombea mtu kapone, alikuwa na miguu mibovu, ana shingo mbovu, ana kiuno kibovu, ana ukimwi, ana kansa,
baada ya maombezi ya mtumishi wa Mungu unaondoka unakiri ya kwamba mimi ni kwa mtu akikuuliza unasema mimi ni msiba, nimeombewa sasa hivi nime taratibu ule ukiendelea kukiri hivyo ule uzima unakuwa ni wako. Ndio. Lakini leo unakuta mtu akiuliza umepona, naona bado kamo kamo, lakini bado nasikia ni miba inachoma, bado ninasikia kifua kinapiga, bado nasikia ni pressure na ameniombea lakini pressure bado. Kwa hiyo anatumia ulimi kukiri kwamba yeye ni mgonjwa. Ni kweli? Anasema bado sijapona vizuri bado. Kumbe angejua angetumia ulimi kusema mimi ni mimi ni mzima, nimepona, nimefunguliwa. Leo ni siku yangu ya uzima. Ukienda barabarani, mtu akikupigia simu, unasema mimi ni mzima, nimepona, nimefunguliwa. Haijalishi kwamba mguu bado unachoma. Haijalishi bado kimoyo kinadunda. We, tumia tu ulimi wako. Eventually, ule uzima unakuwa ni wa? Taratibu mwisho wako unakuta umefunguliwa kabisa. Kuna watu wanapewa uzima hapa, wanaupoteza mlangoni tu kwa vinyo vyao. Anakupigia mtu pesa sana. Dada, unaendeleaje? Kwa kweli bado napumua vibaya. Ulimi unakiri mabaya. Akikupigia mwambie kwa kweli baada ya maombi, nasikia Mungu amenibadilisha. Mimi ni mzima kabisa ni mzima. Mungu atajua mtu uzima ni wa Mungu. Ameshakupa wokovu, ameshakupa uzima, lakini hujui kupokea. Ni rahisi kupokea wokovu kuliko unavyopokea muujiza. Kwa sababu tunaamini wokovu mtu anaondoka anakiri. Na muujiza hivyo ondoka unafanya nini? Hivyo mpaka nyumbani kwako, mimi ni mzima. Mguu mmoja shalom, mguu mwingine amen. Shalom. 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 Mpaka nyumbani kwako. Lakini sasa nimeombea lakini na mpaka nimuone mchungaji Robert. Yaani ameniombea lakini bado. Mpaka nimuone unanyang'anywa mlangoni. Yaani ni Mungu anakupa uzima huo, chukua. Baadaye uchukue na ukiri, unaukataa, mimi bado. Muujiza unarudi. Leo nikikuombea, ondoka na uzima huu. Uzima huu ni kwako. Utatupa magongo. Sukari inaondoka kwako. Kansa inaondoka kwako. Mtoto wa kiume anakuja. Amen. Unaondoka hapa na uzima. Kwa ukitoka hapa tu kwenye maombi sema mimi ni na ukija kufika kwako wewe ni umepona zamani. Naongea na watu? Simama kwa miguu yako. Njoo mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu asante kwa neno hili. Hakika nimepata mengi, kuna kitu nimeokota machoni pako. Bwana nimejifunza, nikisahau yote nitakumbuka mfano hakuna urafiki kati ya fisi na mwanadamu. Nikisahau yote nitakumbuka kwamba niupokee uzima kwa kukiri ya kwamba ni wangu. Nikisahau yote nitakumbuka hadithi ya chumvi na nguruwe. Mimi nisaidie Bwana nibadilike kuanzia leo, nisiwe jiwe, niwe na furaha ya wokovu. Paza sauti yako mbele za Bwana. Bwana Yesu asante kwa maneno haya. Umesema nasi kama vile baba anavyosema na wanawe. Tunasema asante. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante Yesu.
uwezo wako na mkono wako ulio dari utufungue na kutuwezesha tuyafanyie kazi haya. Tukisahau basi tukumbuke mifano. Hata Bwana shetani asipate nguvu dhidi yetu, bali tukutumikie kwa furaha na kwa moyo, tuwe mawe yaliyo hai tuliojengwa kwa kila kazi njema. Roho Mtakatifu, ikilicho kipanda kizae 30-60 kwa 100. Yesu tusaidie, Yesu tusaidie, hata tupate wanafunzi ambao watatumika kwa furaha mbele za Bwana. Tuwe na watu ambao hawaji tu kutafuta muujiza ama pesa kanisani, lakini wanaokuja kumtafuta Yesu, wenye uchungu na kazi yako. Tuwe na watu kwa YouTube wenye uchungu na kazi yako. Roho wa Bwana tusaidie, hata tunapoenda kutafuta watu hawa, wale wanaovunwa wawe ni wale ambao ni watumishi wako. Asante kwa kuwa imekuwa, asante kwa kuwa imekuwa, katika jina la Yesu. Amen. Nafurahi kuona hapa watu wanaangalia kwa YouTube kutoka nchi mbalimbali mbali. Siwezi kuwataja wote, wako zaidi ya 50 hapa, kwa zaidi hao. Kwa hiyo nifurahi kutoka Oman, Qatar, Muscat, UK, America, Canada, Australia, pamoja na Norway wanaotazama. Mungu awabariki nyinyi, sehemu ya kanisa na sehemu ya ibada hii. Lakini ningependa kusikia kutoka kwenu, picha mnaiona katika ubora gani? Ningetaka michango hiyo iwe mingi, hususan kama una screen kubwa utarejesha mrejesho ambao utatufanya tupige tena hatua nyingine. Mbarikiwe. Kwa sasa ni saa ya kwenda kukuombea. Wewe unaumwa, weka mkono juu ya kichwa chako. Sasa hivi nitakuombea. Mara tu baada ya maombi unatakiwa ufanye kila ambacho huwezi kufanya. Yesu mponyaji, malaika wa uponyaji ambaye yuko hapa leo, achilia uzima sasa kwa watu hawa. Achilia uzima kwa mama huyo, achilia uzima kwa baba huyo. Achilia uzima kwa yeye anayeniangalia kwa TV yake, kwa radio. Achilia uzima kwa watu hawa sasa. Maradhi na magonjwa yawe mbali nao. Mapepo ya tumbo, kansa, ukimwi, maradhi ya majini, wakati wote wanaota mapepo mahaba, wenye mateso ya shingo, ya miguu, ya kichwa, mapepo ya hame. Ya hame. Toka majini. Toka. Toka mapepo. Toka. Toka maradhi. Toka. Toka magonjwa. Toka. Toka magonjwa. Toka. Toka magonjwa. Toka. Toka magonjwa. Toka. Toka mapepo. Toka. Achia miguu. Achia. Achia moyo. Achia. Achia kifua. Achia. Achia miguu. Achia. Achia miguu. Achia. Kwa jina la Yesu. Achia. Na choma. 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 Katika jina la Yesu. Amen. Sema amen. Amen. Aya, ruka ruka namna hii, jikague, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Tembea kwa jina la Yesu, tembea kwa jina la Yesu. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Sifu Bwana. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Tembea, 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 jikague. Mataifa yote wakujue Bwana. Pokea mimi muujiza wangu, mataifa yote wakujue Bwana. Pokea mimi muujiza wangu, mataifa yote wakujue Bwana. Wawili watatu tuketi, wawili watatu watueleze tu kwa ufupi hapa, muda wetu sio rafiki sana. Tunaanza wapi? Jina lako nani? Jina langu naitwa Manju Sumaili. Aha, Sumaili.
Ulikuja na teso gani na Yesu amekufanyia nini? Mimi kwanza nimeshukuru Mungu sana kupitia jina la Yesu. Nilipokuja kwanza niliposimama hapa siku ile tulifika pasi kwangu wa kwanza kwenye utu. Wandugu zangu waliniona wakapata ushuhuda, wakapata ushuhuda. Wakaniambia kwamba eti vyote mlivyovifanya pale kanisa tumeviona. Na mkono wa Bwana hata watoto wengine huko tunaona kwamba anakuwa na hali ya ubadilisho. Ukifika kanisani usikose kuambia mchungaji. Na uendelee, yani nilikuwa napenda nirudi, wakasema usirudi haraka, uwe kwanza huko kwa sababu tunataka hali yako inatuongeza sisi na ni okovu sana huko. Kwa hiyo pamoja na mchungaji na mimi pia ninapojisikia mwili wangu naona utofauti na jinsi nilivyokuja. Isipokuwa namkaza mke wangu imani ana kibaridi baridi sana. Ningitaka Mungu atake mtu abaridi. Jamani mtamsaidia imani sana. Yupo pale bado anga anatoka nje. Nataka awe na hali nzuri zenye kwa nzuri za mke wako shapona yupo. Neno la Mungu hayupo hapa. Ndio huyo hapa. Eh. Ah, huyo ndo mke wangu. Mke wangu usiwe na wasiwasi. Kwa Mungu hakuna wasiwasi. Ukionea Bwana haya na yeye atakuonea haya. Nataka uwe na mwamko mzuri, upeleke ushuhuda mzuri ili jina la Bwana liwe ndani ya moyo wako. Makofi na vigelegele. Hallelujah. Baba amepokea muujiza mpaka amemsahau mke wake. Pia nina kijana wangu pale. Ngoja kidogo kabla ya kijana. Wewe unatokea wapi hapa mjini hapa? Mimi natokea Kigoma. Hapa huko wapi mjini hapa? Hapa mtoto wangu ndo anajua sehemu nzuri sababu mimi ni mgeni katika mji bado sijawa mwenyeji. Sasa mwenyeji wangu ni mtoto wangu yani. Anatokea wapi? Wapi anatokea mtoto wako mwenye Goba? Aha, ni Goba pale. Asante. Hallelujah. Kwa hiyo baba unayo furaha? Na furaha kubwa kwa kweli, kwanza naitamani hata basi nishapata darasa ama kufuatana na kanisa hili. Yaani Mungu aendelee pamoja nami na nataka nitumikie Mungu na watumishi wa Mungu anisaidie kiimani. Yaani ndio neno nzuri katika kanisa letu. Ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa? Mimi kwanza nina hali ya mwili kuuma wote mzima. Nina hali ya miguu ikianza kuuma utafikiria kwamba nimepewa sumu. Hiyo akili kichwani, kwa hiyo ikianza kubadilika nikiona kwamba sijui nina hali gani. Lakini ninavyojisikia tangu nilivyofika, mimi najisikia mwili wangu kasa ni huru mzuri. Jamani, na ninaamini kwa kweli nitazidi kuwa mzuri na nipo sawa. Na kwa Mungu hakuna wasiwasi, sina wasiwasi na sina jamani sina. Ninalo imani. Amepokea muujiza. Asante. Kwa jina la Yesu. Umekanyaga mafuta? Ha? Umekanyaga mafuta? Kukanyaga mafuta kifupi sijaelewa kidogo kisweti. Kuna watu usikule makanisa muende kukanyaga mafuta. Umepewa mafuta unywe? Hapana, sikupewa mafuta. Ni kwa jina la? Kwa jina la Yesu nimepona. Yes. Wala sikunywa maji wala kitu chochote pampu nikapakaliwa katika mwili wangu. Hallelujah. Kwa jina la Yesu tu. Weka mikono, njoo mke wake. Sogea hapa. Ndio huyu? Huyu ndio mke wangu. Huyu ndio mume wako? Huyu mke wangu. Tuambie mke, unaendeleaje? Ulikuwa na nini? Unaongea lugha gani nzuri? Naona leo naendelea vizuri tangia nifike hapa. Mwili wangu unakuwa na nafuu kidogo. Ulikuwa na nafuu kidogo? Ulikuwa na ubaridi? Umepata moto? Mume anasema una baridi nyingi. Sasa hebu tuambie, ulikuwa unasumbuliwa na nini hasa? Tumbo kuuma. Tumbo kuuma. Na kichwa. Na kichwa. Kwa muda gani umeteseka? Siku zote hizi, miezi yote hii. Miezi yote uko kwenye mateso. Lakini tokea umefika hapo unajisikiaje? Najisikia wepesi. Unajisikia wepesi. Makofi na vigelegele. Wekeni mikono juu niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa familia hii. Watu wana imani kubwa na wewe. Muujiza wao wamepokea leo kwa imani. Uwe wa kwao, waukidhi kwa vinywa vyao. Uwe wa kwao katika jina la Yesu. Amen. Anayewalani, amen na Yesu. Anayewabariki, asante. Katika jina la Yesu. Amen na Yesu. Amen. Makofi na vigelegele. Enenda na uzima wenu. Makofi. Wanapoketi. Makofi. Wanapoketi. Amen. Jina lako nani? Jina naitwa Mary Frank Bwire. Kutoka wapi? Natoka Da, naishi Kijichi. Eh? Nakaa hapa Da, naishi Kijichi.
Kijichi? Mtoni Kijichi. Okay, sawa. Ulikuwa mazo gani dada Asha? Kwanza nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe hapa, nishafanyiwa operation. Kwa hiyo palikuwa bado panauma, kulikuwa kuna matatizo, nikataka kurudi mara ya pili kufanyiwa operation. Sasa nikadai, nikawa na sita kwenda, nikasema sasa nivyo juzi nikawa nimekuangalia kwenye YouTube. Siku ya Jumamosi nikawa nimepata namba za simu, nikampigia mtumishi wa Mungu hapa, akanipa maelekezo, nikawa nimekuja hapa asubuhi ya leo. Okay. Baada ya maombezi sasa mambo yakoje? Sasa baada ya maombezi nilikuwa nasikia nilivyoingia hapa, kwanza mwili ulikuwa unauma maumivu makali, lakini baada ya kuomba sasa hivi mwili nasikia wa baridi huko, maumivu sisikii maumivu. Yametoweka. Na mikono yako nakunja vizuri? Mimi nakunja tu vizuri. Jamani makofi. Alafu nilikuwa na tatizo lingine. Nilienda kufanyia check up ya kuzibuliwa mirija. Nikawa sipati zile siku zangu. Sasa nilikuwa na hilo tatizo, lakini nilivyoombewa sasa hivi nasikia mwili wa baridi kwa sababu nilikuwa sipati siku zangu. Utaingia kwenye siku zangu. Unazitaka? Unazitaka? Ndio. Haya, weka mikono juu. Bwana huyu anataka siku zake. Mpe azione tena na tena za kutosha katika jina la Yesu. Tayari. Makofi na vigelegele. Jina lako nani? Mimi bwana naitwa Samueli. Kutoka wapi Samueli? Mimi ni mwenyeji wa Tanga. Wilaya Lushoto vijijini. Hapa mjini unakaa wapi? Hapa mjini nakaa Kigogo Mwisho. Kigogo Mwisho. Ndio. Umekujaje hapa? Nani amekuleta? Hapa amenikuja na jirani yangu amenionea huruma. Ulikuwa unaumwa nini wewe? Mimi ninasumbuliwa na sukari. Okay. Okay. Imekisha kutesa kwa muda gani sukari? Na mwaka huu ni wa pili. Huu mwaka ni wa pili. Ndio. Baada ya maombezi nini kimetokea? Baada ya maombezi tokea nije tokea asubuhi. Najisikia liko vizuri kwa sababu nilikuwa siwezi kusimama hivi kama nilivyosimama hivi. Okay. Tokea asubuhi. Okay. Makofi na vigelegele. Hebu ngoja kidogo. Hebu na wewe unatokea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nasumbuliwa na miguu vidole kwa muda mrefu sana. Nilitoka mwezi wa 12 niliingia kwenye maji. Basi mdudu akaniingia kwenye vidole, nikawa nakuna sijui. Ule mdudu akawa nakata mishipa ya vidole. Sasa nikapiga simu kwa ndugu zangu, akaniambia nije huku. Kuja huku ule mdudu akawa ametoa vidonda juu ya mguu. Sasa wakawa wanatibu mguu, kumbe mdudu yuko ndani. Watu wengine wakaniambia ni pepo umetupiwa. Sasa ndugu zangu hawakuamini hilo, wakawa wanitibu nyumbani. Baada ya muda hali ikawa mbaya, ikabidi nipelekwe hospitali Muhimbili. Muhimbili wakapima x-ray, wakadai kwamba hivi vidole vyote vinatakiwa vikate, havina mawasiliano. Nikakatwa vidole vitatu. Nilipokata vidole vitatu nikakaa kidogo, nikarudishwa nyumbani. Sasa kila nikiwaomba ndugu na jamaa nipelekeni kanisani, watu wa pale nakaa na Waislamu, manake nyumba hii msikiti hii ni Waislamu. Hii ndo nyumba ya babu, ndo nilipofikia. Sasa watu wa pale, watu wa madhehebu kama haya hamna. Bahati nzuri juzi kama wiki alitokea bwana Patrick, ule bwana Mungu tu alimuita kwa uwezo wa Yesu. Bwana akaniangalia mguu, akaniambia bwana, uko lazi kwenda kuombewa. Nikanyanyua mikono juu, nikasema ee Mungu wangu, nilikuwa nayo nacho kitafuta niki. Nacho kitafuta nipo. Nikamwambia bwana, mimi nakaa hapa, uje hata kesho 20. Akaniambia hapana, Jumapili nitakulipia nauli yangu. Hatimaye ukaja hapa leo. Nikaja kwa kweli kwa furaha. Yes, baada ya maombezi na baada ya kuja hapa kwa kweli nilifurahi. Baada ya maombezi nikajisikia miguu yangu, nilikuwa siwezi kutembea kama hivi. Sasa hivi angalia narukaruka. Hebu tembea tu, njoo. Uyo. Rudi tena. Anazunguka.
Sifiwe. Na sasa hivi hata kuchuchuma vizuri. Naona na chuchuma vizuri na nguvu zimekuja. Ulipo ni kuliko nilivyo kuja nazo. Zimebadilika ghafla. Naamini uponyaji tayari. Nguvu umepona katika jina la Yesu. Yes. Kumbe ulikuwa unauma sana. Ulikuwa unauma na siku 90 sijalala usingizi. Siku 90 ni kulia. Mchana na usiku. Siku ndani ya siku 90. Mrudu anakula. Analia machozi. Machozi. Hivi leo nimekuja hapa niko huko na mwambie yule bwana huyu mguu unaniuma. Lakini baada ya maombi. Hapana maombi. Ile ganzi mguu. Ganzi ya maumivu yote imepotea. Jamani makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mponyaji namna hii tumpate wapi? Kanane hapa tupo Kunduchi, tunapatikana kila Jumatano saa 9 Jumapili asubuhi. Anaponya bure. Baba umekanyaga maji, umekanyaga mafuta hapa? Hapana, hapana, hapana kwa kweli. Ni nguvu za Bwana. Yes. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sija ukanya, sija pako mafuta, sijanywa maji. Wala chumvi wala hela. Wala chumvi wala chochote. Nilipokanyaga kanisa hili, basi na uponyaji umeonekana. Na nguvu zimeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wewe, ajalala siku 90. Leo baada ya maombezi mguu umekuwa shwari kabisa. Ulikuwa ukanyagi kabisa chini. Ulikuwa unatembelea magongo haya. Sasa unawaka moto. Sikiliza mguu utafika kuna watu wanashindana kazi yao wenyewe ukikanyaga chini ni kuchoma ile nyama ya laini iliyochunwa. Ndio inachomwa. Na alia utafika nimepigwa mshale. Lakini leo sehemu sisikii huo mchomo, siusikii mguu unakanyaga chini, sisikii yale maumivu. Naona safi tu, labda nivae kama waonyeshe bwana, waonyeshe hawa hawa jamaa waamini. Hebu jamani, mnamsikia baba anavyosema? Mishale ndio kwa inachoma imetoweka. Anasema anatamani avae viatu. Yesu anaponya. Usipoamini kwa neno, amini kwa tendo kama hili. Atukumpa maji, akutoa hela yoyote bure. Mahali ambapo Yesu wa kweli anapatikana katika madhebu kama hayo, maombezi ni bure. Ukiona kuna pesa, kuna maji, kuna chumvi, kimbia. Wala usiende. Amen. Maombezi ni bure. Siku 90 hajalala huyu bwana. Ndio. Lakini leo atalala, atalala kama mtoto. Usimwache Yesu. Amen. Mshike Yesu. Amen. Yule bwana ni Patrick amekusaidia. Amen. Kama asingekuja watu, kama hatutoki mitaani, kuna watu wanaugua huko. Twende tuwatafute tuwalete. Amen. Huyu amemtoa kigogo. Na wewe wakutoe Goba. Amen. Wakutoe Bunju. Amen. Wakutoe Mbezi huko mwisho. Wakutoe Mbagara. Amen. Wakutoe Mtoni Kijichi. Amen. Wakutoe Mtongani. Amen. Amen. Waleteni watu waombewe bure bila gharama yoyote. Tazama tu, unataja jina la Yesu tu, fanya zoezi. Pepo anachomoka spidi. Ukisema kwa jina tuchoma, kama kuna jini limetegwa linatimuka mbio. Babu amekuwa huru sasa, alikuwa nali kuna mishale inachoma. Anasema leo ni baridi. Pigia makofi Yesu kama huyo. Wakienda kwa mganga wa kienyeji, kuna sehemu moja huko kila siku usiku wanapiga makofi kwa mganga. Kila siku usiku makofi ya nguvu unasikia mpaka huko. Tawile baba, tawile, tawile baba, tawile masaa. Kofi ukijisikia utafikiri sijui nini. Tawile baba, tawile usiku kucha mpaka saa 9 usiku. Tawile baba. Na mganga sema tawile baba, tawile, njoo tueleze tawile baba, tawile. Mganga ananyuka, anaanza kueleza matatizo yao. Wewe kwa Yesu wanatoa hela awaponi, wewe kwa Yesu anaponya hivi, lakini hata kupiga makofi ni shida.
Kuimba ni shida. Ukishindwa kuimba utaimba kwa kina Tawile huko. Piga makofi na vigeregele mbele za Bwana. Weka mikono yako juu. Wekeni mikono juu, weka mikono juu. Bwana Yesu, asante kwa uzima juu ya watu hawa. Baraka za Bwana ziwafunike. Uchawi uliokuwa juu yao ushindwe. Majini yatoroke. Watu wawe wazima kabisa. Anayewaroga uchawi umrudie. Anayewalani, anayewabariki, uzima huu ni wa kwenu, upokeeni kwa kinywa chenu katika jina la Yesu. Enenda na uzima wako.